Picha moja safi sana, ukikosa basi utakosa raza burudani kabisa kutoka Homeboyz. Bonge ya Jabari mzee baba anaita Nine Death. Kwa wakati utusonge mbele kwenye episode safi kabisa ya 54 54. Jabari smart bomba kabisa ile hapa. Tunazidi kuja kuchana mawimbi namna hii. Basi 54 episode ya pa Tears of Warriors na The Love kama kawaida mitamboni. Tunasonga mbele namna hii mzee mkubwa. Ni tunaanzia pale tulikoishia mzee mkubwa, wakati huo simu inasemekana kwamba ni doctor huyu hapa ambaye anazama ndani. Afrika shingai binti Shishme Shishme akaona kumbe mgonjwa nyaka, kama mgonjwa ni huyo hapo. Hakika fanya sasa umeambiwa mimi naweza kuzalisha sasa. Mimi kazi yangu sio kuzalisha bwana. Mimi ni daktari wa kawaida. Ni bado si. Ama mambo kuzalisha. Maji yameshamwagika haiwezi zoreka mzee. Inabidi ufanye hii kazi. Hata kama sio kazi yako haikuhusu. Ni jo kwa zi zao daktari. Aya, bosi, je, wa sasa. Fanya hivyo bwana. 求求你快救救他吧，这可是两条人命啊！大夫，求求你快救！那是我跟他妈妈拉米卡，给人家妈娘，叫妈你们突然打过去疯过，我有。我哪里的？俺家给你爸呀，俺打过去疯过，他突然我那看到那哭家的，你要咋上谁？那，这他放下给土干的，先买一手烤鸡给干爸烧。这条件太差。给你爱买就哭么爷？如果你们让我救他，你们俺有事故啥？都得听我的啊！你还要这么做干？赶紧被褥来。 再烧点热水，这都可以吧？灵儿，快去！好嘞。哎，马斯那边得赶紧回去。太君有请。啊，师妹，一会儿啊，按我说的做。来，放松。再吃点劲。孩子快出来！你干死！你干死！再来，用力！苏姑妈，用力！你干死！ 话筒劲再来，咔咔咔，再给多个，再给多个，啊，走开，这样的，好，啊，真的，那也蛮不，啊，那这都你疯的嘛，那你死的，莫家苦不散呐，师妹，妈妈，big up散呐，我那有兄弟，那苦苦，可偏点巴克，那过个这个，莫不卡嘛，哎，就这样，那，蒙古，祝我家里没事，马雷夫，再是，给那妈妈，我这蒙古，我家里没事，马雷夫，真的没事，卡嘛，有这，这没阿卡斯蒂尼，那阿尔夫那基图。 Alastini ni kiweka ni kidogo sana. Ma alfu na kitu mzee baba mpaka ni kuinua kitandani. Tuachane na hayo. Za upande wa pili watu sasa kwenye mageti unapiga mafegi namna hii. Mageti ya nje kabisa. Kisho zetu ira anjwa. Oya vipi? Haza lime shenghai. Sikia tu huko kuna mtu kaingizwa mjamzito. Mekandia. Mbee. Nikwale hati. Sikuizi kumebeuka reba huko. Bugo kwa. Bugo la. Sasa wanaingiza mpaka wajazito katika maeneo haya. Sasa wanategemea kufanya kitu gani? Nikala burda. Tajua yenyewe tazalisha huko koko. Mimi nakwambia huyu Baru Jun. Yeza huyu. Huyu. Tuzo lini haiza. Ni mambo anafanya ni ajabu sana. Chacho la ta. Zame duitang, ba cheng de sheng guan la. Oh, Baru Jun de pin tou. Ah, buguo a, zhe po niang zhang de dao shi ting bu lai de. Ting zhe ge da duzi, kan de wo xin li dao shi ting yang yang de. Eh? Sasa kaendelea kubaka baka namna hii katika maeneo hayo ya getini hapo. Sio ni duitang. Mimi sina msaada nao. Nacho kutana nacho ni hiki hapa. Paipu ya pa mzee baba. Loshita. Hayami. Yerami. Wakai rala ni. Dashi ni bishu gomo shuo shiwa. Dashi dangara. Ni mzwa lai de nige nyuren. Kwa zai nara la.
就在牢房里边。Sasa watu wanataka kuzama, kambia vipi binti uko wapi, angalia binti upo. Shema? Sasa hakikisha utatuongoza. Utatuongoza punzi kwanza kaisi. Kuna miguu inakuja mzee. Tu sana. Mbona ndo mzee mzima? Ako, Songwei Taijun, idin kwa zan Huangxie dui le ba. Eh, wanamuita yeye wa. Hao le. Pita kupiga stories hapa na pale. Hao le. Fangxin ba, tu sana. Zhe si Zhao Liu a, idin pao bu liao la. Bie gaoxing de tai zao, jiao xiongdi men gei wo ding jin de. Shi. Wakati napiga story wanzio, yani walinzi waliokuwepo hapo baba wamewekewa pipe kwenye nini? Wanatetemeka kinyama. Imba majimbo mzee, watu kama wote. Dira. Kama mheshimiwa. Ya zama ndani. Kiba. Asante. Ni kifinyo mwe. Bwana bwana. Haya sasa yeye amekuwa mtu kazi na yon sana. Jigoba. Kambia kaka. Bani ndio ameje. Umekuja kwa mara nyingine, nimejua kama utakuja kumfuata huyu binti. Ni hone yebo. Kama ungejua ungekaa kizembe hivi. Futama. Unajua bali unaji survive tu, yani unajipa tu moyo. Unamhitaji binti uko wapi? Haja tao yeye. Binti upande wa pili huku sasa. Mambo ni shiki dini shida baba na baba. Shijao shimei. Kama shimei. Shusha shimei. Utafuta machozi namna hii. Kidogo tu, kidogo tu, yani kidogo tu. Piga kunga ya mwisho mzee baba. Katoto kanapiga kunga. Sauti ya mtoto ilisikika. Oya, mtoto amejifungua kambia yeye. Mwanao huyo. Nipeleke. Usi wewe. Eta ujinga. Tata, kongsi ya. Mtoto akapa. Mzee akamfungulisha binti. Hatimaye. Shishme. Nikuwekanga. Kambia jamani kaangalie. Ni katoto cha warriors. Katoto kashuja. Daise jamaa binti amini. Kambia mtoto hake jamani shika. Nasema kuna mtoto. Sasa akazama ndani mzee mzima anamuita pia. Bila sasa wote nazama ndani mzee. Utuja. Nga watu kama wote. Kama? Atangina hapo magetini huku. Kaja. Oya, fungua. Kaja. Kaja. Fata fungua. Kuzama ndani namna hii. Shika. Shika. Jamani. Yeba. Sha. Sha. Tola. Shika. Pia ba hai chang. Mashika. Shima. Tata amechukuliwa. Amechukuliwa. Pia. Hebu twende. Shika. Shika. Tata amesepa mzee. Haya sasa. Kumekucha. Shika. Bwana bwana. Mimi sina msaada nao katika sehemu hii. Fungua mlango namna hii, tangutana na mzee mzee anaita pia. Nimshika mtoto namna hii akiwa na mabereta kama yote. Kana a. Kambia baba yako anakuja. Warma. Sijali bwana, mama yako yuko. Yuko. Jite kwa. Wewe bien. Ba hai zhuang yu. Usi kabisa leta huyo mtoto. Xiangbi zhe. Ah, kumbe wewe baba yake. Jiu yang a. Ah, sasa. Huangxie. Namhitaji mtoto. Pia. Ya amechukua mtoto wako, hana shida yote. Nataka kale ya kusaidia malezi, unasema Ibiao feifan na. Kwa sababu inaonekana wewe mwenyewe uwezi malezi. Mpaka mwisho anafika na jifungulia. Ashara renwa. Bado inaonekana wewe ni mtu ambaye Ana. Afa mwanangu. Mwanangu. Mana. Ni puto jeya. Shime. Shime. Jiji zaonye ya. Ni xiao de ma erzi huang gei wo. Akambia acha, hakikisha acho. Kabla sijabomoe kichwa chako. Kato mzee mzima amepigwa hapa. Kambia nyinyi mmemshika kama nangu. Na mimi nimemshika mtoto wenu. Situko sawa sawa muende naye tu. Hao. Sawa. Ba shimen tiaojian. Sasa basi tufanye makubaliano. Makubaliano. Hao. Ah. Kwa nataka makubaliano tu tunabadilishana sio au unazungumzia makubaliano aina gani? Wo bao zheng lin gong zi, ping an bu shi. Wo ping shuo xiangxin ni. Ai bu nyamazi kwanza. Zai wo shou. Kama ni nyamazi. Kwa lipi sasa? Shuo ge. 阿哥，师哥， 这买卖可比上回的划。那意思呢？大哥，喂喂喂，你妈子关子。哎呦，巴斯哥，喂，他，嗯，他那两股卡，喂喂。是，中国摩托车，我们啥子巴巴拉巴巴，他那天那在那里，喂喂。
宝贝alicheka kicheko bubu kambia naona jifresha sana pia na wajua kama nashangilia niya analinga kinyama nisho haiza na mshawa aga basi sawa haina shida kama uhitaji hivu ya fara sisi tuna watu wako hapa ehe basi weka chukue mtoto sisi tunampelekea mama pelekea mtu wao hayo na makubaliano ambayo mimi nahitaji akamuitikilia kambia ndiyo siyo sawa chou chou feng Ah, nenda. Dai ta shi shen zao, kuai liao. Tuli hapo. Wewe ongozana uende nyumbani. Wewe ndio mahaizi jo. Hakikisha narudi, nenda. Kuai zao. Nakufuata. Shime, kuai zao. Sepa kwanza Shimai. Chagua Shimai. Shimai twende. Kuai zao. Bidi wa sepe mzee. Hapa game ibakie watu kadhaa. Binti, amchukue Shimai, binti anamwita tazama, amchukue mtoto ampeleke moja kwa moja katika mikono ya China, huku mzee mzima sasa. Wanamuita yewa apeleka katika mikono ya kijapani na maana kwamba ni mabadilishano ya ghafla mzee yanahitajika bana bana asante twende sambamba bana hata amekunjana sura namna hii watakuacha akambia sasa peleke sasa chuma Basha zaa, mkwa makini Binti ya songe mbele Jamana mezea mate na mnaia, natamani kinyama kuwa mtu Young Sun Pipe ya pamze Binti anakuja Yewu anakuja, ni wapenda nao wawili wapo katikati, wanabadilishu wa mze Yewu, ni yupo kwenye katika upande wa adui Arafu binti sasa, yu katika upande wa Akina mzee mzima mwita Young Sun Naa Koki machine gun Kama kikinuka kinuka akasema hakika haiwezi kuwa hili Gata na pishana tu namna hii Baba la baba Mwana mwana Kisu namna hii shingoni Akambia acha Fire Kumekucha Mwana Ase Akamteka tena Yewu anakili mbovu kinyama Teka tena binti Anasepa nae Tafuna meno Wee mpuzi wewe Kisu chini Tuende tena Wewe Young Sun anakuja namna hii Paipu kama zote ya kichwa Chezoya hiyo Ejibanza pembeni binti anakuja mzee Machine gani zinalia Atima ya kagongo ya mgongo Ase Tanza! Tanza nini sasa unafanya ujinga? Tanza! Daka mtoto, daka mzee mzima Daka binti na mito Tanzani Kumekucha Haa sasa Wanachezea za moto Oya mheshimiwa hii hapa Nakulia tembo ili anampa mwezee ya nakufa Ukakucha mzee mkubwa Pia Pana Pinga machine gun kama yote mzee mkubwa Tanza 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 Haizo Akambaga Shika mtoto shika Kwazo Shika na ukwende Kwazo Shika wende Wewe vipi Niache Kwazo Shika wende Lele ni mato Chukua mtoto ondo kanaya hapa Kwazo Akambaga kusu wewe Tanza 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 Anzana nakata moto na mne Tanza Buwana buwana mtoto huyu wapana toka na yapi yekendi kama inyo haya Aje Akainuka baba hakuna Fire Hayo sasa Oya tusepe Nikuambie sasa tusonge mbele Karibu tena, karibu tena, karibu tena Ni katika 55 episode Nimejabali smart bomba kabisa ni Tears of Warriors Hii ni 54 Tunasonga mbele, tunazidi kuchana mawimbi namna hii Mambo anazidi kuwa ni bamba mzee bamba Tanzan Anapigwa risasi mwisho anaishia katika uwanja huu hapa Vipi hali yake? Atakuwaje? Na hatunaye ama ni aje? Vipi kuhusu binti anamuita Shia au Shia Shimei? Anaweza kumuita hivyo. Young Sun mtoto anaenda kuishi katika mazingira ya aina gani? Nikwambie karibu na tusonge mbele. Na hii hapa ndio episode tunaishia. Tukutane katika episode inayofuata ambayo ni 55 Chiao. Your 心